Vipi wadau, inakuaje customer? Wale walikuwa wanaulizia pasi, mimi sijapata. Nimesikia maombi yenu, leo nimewaletea hii Zaryt, one of the best iron naiona. Iko na 1000 watts, na pia kama vile unaona vitu zetu zote zinakuaga na warranty. Customer, kupata hii ni very simple. Unaingia pale kwa site yetu www.compline.co.k, unapata this one, unapata hii pasi yako eh. Customer, hii pasi ni kitu maridadi kabisa kama vile unaiona, kitu amazing eh? One of the best naiona. Cheki vile ni classic, ona. Normal price yake hii customer unaipataga na 1500, lakini kwa sasa tuko na offer hii, nitakuwa na kuuzia na 699 peke yake. Imagine kutoka 1500 mpaka 699. Customer, remember to save big na combine.